Mwisho matangazo. Mheshimiwa Mbatia. Mheshimiwa Speaker, nashukuru. Mheshimiwa Speaker, naomba kutumia kanuni ya 47 ya kanuni za bunge hili ambayo inahusu jambo la dharura, kujadili jambo la dharura. Kwa maslahi au kwa manufaa ya bunge naomba niisome. Baada ya muda wa maswali kwisha, mbunge yote anaweza kutoa hoja kuwa shughuli za bunge kama zilivyoonyeshwa kwenye orodha ya shughuli ziahirishwe ili bunge lijadili jambo halisi la dharura na muhimu kwa umma. Na pili inasema hoja ya namna hiyo itakuwa ni maalum na inaweza kutolewa wakati wowote hata kama majadiliano yatakuwa yanaendelea. Tatu, hoja itatolewa na mbunge kwa kusimama mahali pake na kuomba idhini ya spika kutoa hoja ya kuahirisha shughuli za bunge kwa madhumuni ya kujadili jambo halisi la dharura na muhimu kwa umma. Na nne, iwapo spika ataridhika kwamba jambo hili ni la dharura halisi na lina maslahi kwa umma, basi ataruhusu hoja hiyo itolewe kwa muda usiozidi dakika tano na mjadala juu ya hoja hiyo utaendelea kwa muda ambao spika ataona unafaa kwa kuzingatia mazingira ya swala linalojadiliwa. Mheshimiwa Spika, naomba nikuruhusu endelea. Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jana tarehe 27 ya mwezi Januari mwaka huu wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama cha CUF Prof. Ibrahim Lipumba alikuwa na ratiba ya kufanya mkutano wa hadhara pamoja na maandamano, na walifuata taratibu zote za kisheria na za kikatiba za kujumuika, kuandamana na kuweza kubadilishana mawazo. La kushangaza, dakika za mwisho jeshi la polisi walikataza jambo hilo lisiendelee, na Prof. Lipumba akaonyesha ushirikiano na jeshi la polisi wa kuto kuendelea na jambo hilo. Lakini jeshi la polisi ikafika baadaye kidogo, wakaamua kutumia nguvu dhidi ya raia ambao hawafanyi fujo yoyote, raia ambao wamenyosha ushirikiano na utii kwa jeshi la polisi, wakaamua kumpiga Prof. Lipumba, kuwapiga wanachama na raia wengine wa Tanzania. Hata watoto wadogo chini ya umri wa miaka mitano wakapigwa mabomu. Waandishi wa habari wakapigwa virungu kwa kudhalilishwa sana. Mheshimiwa Spika, jambo hili linaondoa utulivu, amani na kuaminiana kwa taifa letu. Mimi binafsi nilisikitika sana vyombo vya habari vilivyoonyesha moja kwa moja. Nilichukua hata hatua ya kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, kwa kuwa mambo ya namna hii yalivyokuwa yanatokea huko nyuma yakatishia uhai na amani ya taifa hili. Tuliwahi hata kumhusisha Mheshimiwa Rais sisi vyama vya siasa ili na jeshi la polisi, na IGP mstaafu Saidi Mwema akatuhakikishia kushirikiana na sisi kwa maazimio, na Mheshimiwa Rais akatoa kauli yake, mawaziri wakashiriki. Sasa hili jeshi la polisi na jana lilitoa kauli lenyewe kwamba tuna maagizo kutoka juu, tumeagizwa kutoka juu. Mheshimiwa Spika, tusipoziba ufa tutakuja kujenga ukuta. Lazima sisi viongozi tuwe yoyote miongoni mwetu hapa. Leo litatokea huko, kesho litatokea huko. Hili ni jambo ambalo halikubaliki, ni jambo la kudhalilisha. Mwaka juzi waandishi wa habari waliuawa, jeshi la polisi likawa linaua raia, raia wanaua jeshi la polisi, viongozi wa dini wakaingizwa huko kuuawa, nchi ikaifikia ya hatua ya sintofahamu, na sasa limeanza kujirudia tena kwa kasi kubwa, kwa dharau kubwa, kwa kudhalilishwa. Mheshimiwa Spika, Prof. Lipumba ni mwenyekiti wa chama chenye wabunge wengi humu ndani zaidi ya 35. Prof. Lipumba ni mwenyekiti, chama chake kinashiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Mheshimiwa Lipumba, kama anaweza kadhalilishwa kiasi hicho, raia wengine wanaweza wakafanya namna gani?
Mheshimiwa Speaker, ni jambo la kudhalilisha, ni jambo la hatari kwa taifa letu, ni jambo ambalo tukiliachia liendelee kama lilivyoanza kujitokeza jana. Na hasa jumbe wa malaika wa Mwenyezi Mungu, watoto wadogo hawa miaka mitatu wanapigwa mabomu leo hii tukishuhudia, na serikali ambayo ilisema halitatokea tena kwa kauli ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Sasa nataka kuomba Mheshimiwa Speaker, kwa kuwa jeshi la polisi lilisema lenyewe jana kwamba ni agizo kutoka juu, tunataka tujue ile agizo kutoka juu ni kwa nani, kwa sababu gani, kwa maslahi gani. Hata nimeongea na Mheshimiwa Waziri jana, nimwambia agizo kutoka juu kwa nani, kwa malengo gani, kwa nini tusiwekeze kwenye amani na usalama na utii na utulivu wa taifa letu. Na tulikubaliana vyama vyote vilivyoko ndani ya TCD, na Mheshimiwa Rais akashiriki mwaka juzi tarehe 9 na 10 mwezi wa 7. Sasa leo hili imeanza kujirudia na tunaona giza mbele ya safari. Naomba Mheshimiwa Speaker kutoa hoja, tuahirishe shughuli za bunge, tulijadili jambo hili kwa maslahi mapana ya taifa letu, tulijadili jambo hili ili tuweze tukapata majibu sahihi na tuhakikishe kwamba jambo hili halitajitokeza, kwa kuwa bunge kwa mujibu wa katiba ibara 63 fasili ya pili ni kwa niaba ya wananchi, ni chombo kikuu cha kuisimamia na kuishauri serikali. Mheshimiwa Speaker, naomba kutoa hoja. Hoja nyi kwa hoja namba mkae, namba mkae. Hoja hii haiungwaji mkono ni hawahusu. Jamani, mimi sio kangaroo court. Ninachosema hoja namna hii huwa haiungwaji mkono. Someni kanuni, na ameisoma vizuri mheshimiwa. Ameisoma vizuri na nimefurahi ameisoma. Sasa sehemu ya kanuni inasemaje? Sehemu ya kanuni hiyo ambayo amesoma inasema, ile ya kanuni ya 47 ya 4 sehemu ya mwisho. Speaker ataona atakavyoona na kuzingatia mazingira ya swala lililojadiliwa. Kwa mazingira haya naiagiza serikali kesho, ana mimi ni speaker, naomba tuelewane, kesho atoe kauli kamili ambayo sisi tutaelewana, halafu mimi kesho naruhusu mjadala, sio leo. Naendelea katibu. Hoja za kamati. Mheshimiwa, nimesema kesho tukipata kauli ya serikali tujadili. Haya, nendeni kama mnataka. Uwe na busara wakati mwingine. Busara kitu mheshimiwa. Hatuwezi kuanza kutukanana hapa na alivyosema mheshimiwa. Kama mnataka kufanya mnachofanya, fanyeni. Watu ni watu wazima, tutumie busara. Mnachotaka kufanya fanyeni, lakini hamtumii busara. Mheshimiwa Mbatia amesema vizuri. Swala hili nataka amani na mshikamano. Upande wa pili hatuna habari nao. Sikiliza mheshimiwa nani Kombo. Kama unataka kutoka unaweza kutoka. Hakuna naye kuzuia. Tunaendelea. Katibu, hoja za kamati. Hoja ya serikali. Mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali. Mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali. Kama hayupo naye tunapiga kura naye nakwisha. Mnafikiri ni mtindo wa kanuni? Huo sio mtindo wa kanuni. Hapana bwana. Niwasha mbili. Hamna. Mheshimiwa Bunge, serikali yote naomba mkae chini. Hebu kaeni chini. I was a car. Yeye ni nafsi mtu wa Mungu. Yeye ni mwanadamu. Ana uwezo.
Mwacheni. Na kuongea mambo mambo ya kumbo parato mbalaki. Na nina iwezo wa stop. Kato sika kubani. Unajua tatizo mlio nao nyinyi ni dogo sana. Jambo hili ni kubwa sana. Ndio maana tunataka lijadiliwe. Ndio maana tunataka kujua. Ndio maana tunataka lijadiliwe. Kwanza tunduliza namba zima. Ndio. Tunachosema jambo hili ni kubwa sana. Na kama ni kubwa sana, hatuwezi kuzungumza kama ninavyozungumza sasa hivi. Tulijadili kwanza. Ni vizuri watu wote wakaelewa tukazungumza. Na mtoa hoja Mbatia tumezungumza akiwepo Tundu Lissu, akiwepo Injinia Mnya, na ndio mimi nimewaruhusu kwamba hili swali Mbatia atasema. Halafu naitaka serikali, nimesema kesho na kesho tunatenga wakati. Kama waziri na mimi sasa hivi. Nairisha bunge mpaka kesho. Hakuna cha kesho. Nairisha bunge mpaka saa 10. Hamna cha kesho. Hamna cha kesho. Nairisha bunge mpaka saa 10. Mpaka saa 10. Mpaka saa 10. Ah, na saa 10 tunarudi kwa bunge. Mtazamaji wa TBC popote pale ulipo, tunakushukuru kwa kuwa nasi tangu majira ya asubuhi katika kipindi chote cha kuanzia dua hadi kipindi cha maswali na majibu. Na muda huu ni kwamba kama unavyoona Speaker Anne Makinda amesitisha shughuli za bunge kwa muda hadi mwendo wa saa 10 ambapo watarejea hapa. Kilichojitokeza hapa ni kwamba mbunge wa kuteuliwa James Mbatia aliweza kutumia kanuni za bunge kuliomba bunge na kumuomba speaker kuahirisha shughuli za serikali bungeni na kujadili hoja moja tu ya iliyojitokeza kama dharura. Ni hoja ambayo kikanuni inaruhusiwa kwamba lijadiliwe swala ambalo limejitokeza kwa maslahi ya taifa, na kwamba ni tatizo la kwamba eti kiongozi wa juu wa mwenyekiti wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba alikamatwa, kwa jinsi alivyoeleza alikamatwa na ni kwa agizo la kutoka viongozi wa serikali juu. Na speaker amesema hawawezi kujadili swala hilo kwa sababu ni kubwa, lakini ameomba serikali kuleta utetezi wao ama kuleta taarifa kamili, na hivi kesho angeweza kuruhusu mjadala uweze kufanyika. Lakini kumekuwepo na sintofahamu kidogo upande wa pinzani wakitaka ijadiliwe, ndio ikapelekea speaker kuahirisha shughuli za bunge hadi mwendo wa saa 10. Hapa Dodoma hatuna la ziada, na rejesha matangazo haya jijini Dar es Salaam kuendelea na mitangazo mengine. Tukukaribishe tena mwendo wa saa 10 tutakaporejea hapa kuliendeleza gurudumu la taifa letu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta matangazo haya, mimi ni Victoria Patrick. Kwa niaba ya mwenzangu Samuel Chamlomo, tuwatakie mchana mwema, endelea kushiriki katika shughuli za maendeleo ya taifa. Asante. Hey, hey, hey.